Polisi mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi katika kijiji cha Kibenos, wadi ya Saimo Soi, kaunti ya Baringo. Polisi huyo alikuwa miongoni mwa wengine kutoka kambi ya maafisa ya GSU ya Kosile walipokuwa wakiwaandama wezi wa mifugo waliokuwa wameiba maelfu ya mifugo kutoka eneo hilo. Viongozi wa eneo hilo wameitaka serikali kuu kutangaza swala la wizi ama kuangazia swala la wizi wa mifugo kuwa janga la kitaifa. Katika tukio hilo, polisi mmoja alijeruhiwa huku mbuzi 132 wakiregeshwa kwa wanakijiji. This banditry should be declared a national disaster, na pia it should be declared kama act of terrorism. Tuko na shida ya uhaba wa security. We have a problem of insecurity in this county. And one of the causes of insecurity is a high level of illiteracy among some of our communities who don't know alternative sources of raising funds other than stealing somebody's cow. So when we invest in education, we are investing in our future security. Kule bunge tumeweka budget ya kudeal na mambo ya insecurity, counter terrorism, banditry na nini, ndio serikali iweze kupata na uwezo ya kudeal na wakora. Na tuko na hakika ya kwamba tutamalizana na hii ukaidi na ulagai ambayo imekuwa ikiangamiza watu yetu, ambayo imekuwa kero sana na donda sugu katika area hii yetu, kuweza kusaidia watu kukuwa na security na watu wishu kwa umoja na kuendeleza uchumi na kukusa uchumi yao ni kitu ya maana sana. Na sisi kama viongozi tutahakisha na tunawapa wananchi uhakikisha kwamba it will be dealt and we'll deal with it ruthlessly.